I've been laid back, yeah. I don't wanna skip steps, you know that. So if you're with it, then say yeah. Wow, tumepata mse mmoja tusikie venye atajibu hii kitu. Niaje bro? Nikwambie. Unaitwa? Naitwa Tobias. Kutoka? Natoka Barishosho. Inaonekana niko ulikuwa kazi, tumekutoa kazi bana, ama niaje? Kabisa. Unafanya kazi wapi? Dendry. Dendry Africa. Thank you very much. Okay, tuko na swali tunauliza hapa, eh? Ninataka ujibu, eh. Eh, nikuulize, unaweza wa dem mzee kukushinda? Dem mzee kunishinda? Yeah. Ai, zio nzi. Mbona? Tunaangalia miaka. Miaka uko na haja na dem ama miaka? Naangalia miaka, sika haja na yeye. Are you sure? Okay, nikuulize, ukipata mtu mwenye unataka type yako na amekuzidi miaka uwezi? Okay, ita depend. Huyo mtu mwenye akaje. Kama ni mrembo, mimi naweza beba. Lakini kama amechapa na ako na miaka kunishinda, hii hatuendani. Sawa. Okay, nikuulize, kwa maneno yako ya mwisho utaambiaje juu kuna watu wameoa na wamezidiwa miaka, utasemaje hiki kitu? Mtu ameoa na maybe ameoa mtu anamshinda miaka. Yeye alipendeza maybe na sura ya huyo mwanamke, mwili ama urembo. Lakini mimi kwangu mimi siangalii urembo. Mimi naangalia huyo mwanamke anajua kuchapa luku, anaweza ama anaweza tembea na mbele ya wasee. Yeah. Okay, sawa. Thank you very much kwa maoni yako. Acha tupate watu wengine tusikie venye watasema. Thank you very much. Hello guys, welcome back to Kitekite Show. Iko ndani ya Kitekite Comedian na tumepata msee hapa hivi. Acha tumuulize tusikie views zake. Sasa bro. Mimi niko poa. Unaitwa aje? Mimi naitwa Eriko. Okay, sorry kwa kukuangush kwa job. Unaweza elezea watu hii ni job gani? Hapa kuna business mingi sana, so in fact, so hapa tunauza nyama, hapa tunauza blended juice, tunauza ice cream, ice pop, mutura, kuna nyama choma, kuna supu, kuna smocha, kuna chapu, ni busy mingi tu. So basi wase drop your location in case mtake mkuja na huku hivi. So swali ya leo ni, unaweza wa dem amekuzidi kiumri? Mimi naweza, in fact hata napenda watu wazee kuniliko. Mbona? Kuna like, unajua sawa mimi nimekuwa kwa hii game siku mingi, so like vitu watu wadogo, so like sipendi juu wanasumbua tu. Ni nini hiyo kubwa yenye watu wakubwa wako nayo yenye wadogo wana? Like wako mature enough. Okay. So utaenda ujiwatch kwa Kitekite Show, utaambia aje wase wenye wanaoa madem wako wamewazidi kiumri? Naweza waambia wenyewe congratulations tu sana, mkipata tu mmoja hadi mmoja tu kwa hiyo tu umri hiyo tu iko juu yangu, mkiniangalia hivi mnaweza nipea tu. Sawa, asante bro. Utaenda kujiwatch Kitekite Comedian. Hii ni Kitekite Show. Hello guys, tumerudi tena. Tunauliza swali ingine leo. Tumepata msi mwingine. Hi bro. Poa sana. Kwa aje? Mimi niko fiti. Uchumi inakupeleka aje na hii Januari? Simba, nikajua tu kiasi. So mwaka tumeingia vizuri 2021. Yeah. Aya, so tuko na swali tunakuuliza leo. Hii ni Kitekite Show. Utaipata ndani ya Kitekite Comedian. Unaitwa nani? Mimi naitwa Manu. Na mimi naitwa Tabe. So swali ya leo ni unaweza wa dem amekuzidi kiumri? Itategemea. Na thinking capacity yake, nikiona tuko level moja, ni sawa. Lakini ikiwa ako mature sana, hapana. Utaki mwenye ako mature? Akuwe mature lakini isikuwe ataniona mimi ni kama mdogo wake. Oh. Hey, okay, so unaweza oa mtu amekuzidi kiumri? Naweza. Haya, asante sana kwa maoni yako. Utaambia je wale wasi wenyewe? Utaambia je watu advice? Watu? Si mtu akitaka tu kuoa yani asisikize wengine, yeye awe tu kitu anaona iko fiti. Okay. Asante sana bro. Utaenda kujiwatch Kitekite Show, iko ndani ya Kitekite Comedian. Sawa.